ngeke basi. You know what time it is. Bekasi bathi 15-20-20 sela nabafana nabashana vele kuseni. You know what time it is. Bekasi bathi 15-20 ngathabasa ukuthi hit ekasi twana lipaka kuseni. You know what time it is. Bekasi bathi 15-20. You know what time it is. Bekasi bathi 15-20. You know what time it is. Bekasi bathi 15-20. You know what time it is.